Kura haitakuwa yako. Kura yako is guaranteed. Kura yenye itakuwa hapa is for governor, senator, MP and MCA. Kura zako zote utapata. Let me tell you, Excellency, I know what I'm talking about. Wakati wa maandamano, Mheshimiwa Barasa, wakati wa maandamano, Mheshimiwa Barasa hakuingia kwa maandamano. Na ndugu yetu Wajakoya mwenye alikuwa kwa maandamano, rais alionyesha watu wa Azimio vile maandamano ufanywa. Wajakoya alikuwa anaendesha pikipiki hapa na matawi na vijana 10 peke yake, hakuwa kuharibu mali ya mtu. Lawyers were disciplined people. Stay there, my brothers and sisters. Wananchi, Mheshimiwa Rais amesema kwamba ameondoa madeni yote. Mheshimiwa Rais, there is something remaining. Bila umeondoa madeni, ninakuomba, kuna muhindi mkora na kuna watu wengine wakora ambao wamepeleka factory kwa koti, wamefungia koti plant ya cogeneration ya kutoa ethanol, plant ya cogeneration ya kutoa umeme haifanyi kwa sababu wamefungia kampuni kotini. Please remove those cases and Mumias Sugar Company will thrive and thrive. Kupitia kwako, Your Excellency, I want to thank Mheshimiwa Barasa. Barasa, sasa wewe pesa yote President amenipatia na mimi nimekuletea. Barasa, ufanye mpangilio, uingie tuanze kutengenezea watu wetu mashamba wapande miwa. Valua, yikuwa ya President 2027, mkubrawina. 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 Mkubrawina.